Yeah, haya uya yao ndugu mtazamaji. Ile safari yetu ya Litui sasa imetimia. Na leo tumefikia tamati. Niko ndani ya mji wa Litui. Na niko na baadhi ya watu fulani hapa. Na tunataka tukuonyeshe kwamba tuko Litui. Vithibitisho vipo vya kutosha. Haya uya yao sasa yamekuwa. Tupo ndani ya Litui. Leo tuko ndani ya kijiji cha Litui. Unataka kujua tumekuja kufanya nini? Au unataka kujua kinachoendelea ni nini? Kwa majina naitwa Loveness Masaga. Nipo kijiji cha Litui kuitangaza injili, kuhubiri injili kwa watu ambao yani wako mbali na huduma hii ya kumjua Kristo. Kwa majina naitwa Mbeni hapo Kundi Samuel. Ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika bachelor ya geography na mazingira. Leo ni siku ambayo nina furaha, niko hapa Litui na tupo kwa ndani ya wiki moja kwa ajili ya kueneza kazi ya injili ambayo tuliachiwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Manake alipoondoka hapo ulimwenguni alisema kwamba kwa wanafunzi waieneze injili kwa mataifa yote. Kwa hiyo tupo kutimiza ile kazi ambayo Bwana Yesu aliwaachia wanafunzi wake kama kumwakilisha yeye hapa ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Dorcas Richard Mshiu, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni mwana USF, nimekuja Litui kwa lengo la kumtangaza na kumhubiri huyu Yesu ambaye mimi nimeweza kumpokea miaka 8 iliyopita. Ninatamani na wenzangu na jamii nyingine mbalimbali ziweze kumtambua huyu Yesu kwa sababu mimi nimeuona ukuu, nimeona matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda katikati ya maisha yangu. Ninaamini endapo nikifanya kazi hii wapo ambao watakombolewa na kuokolewa na tawatamrudia huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Frank Gaspaloto. Ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ya kama tulivyoanza kwa pamoja tulisema kwamba tuko mahali hapa kwa ajili ya kuja kueneza injili kwa watu ambao hawajafikiwa na injili kwa urahisi au kwa watu ambao bado hawajamjua Kristo kwa undani zaidi. Ya yani hata kibinadamu tu kawaida ukiachana na Kristo, ni vibaya mtu kawa na kitu afu ukashindwa kushare na wengine, kwamba ukashindwa kuzaa matunda kwa kile unachokifanya. Kwa hiyo sisi kama vijana wa Chuo Kikuu tumeamua tukaona bora ya kwamba kila ambacho Mungu ametubariki nacho tukawa na uwezo labda wa kuweza kutumika kwa Mungu vizuri, kujua neno la Mungu, tukaamua kuja kushare idea hizo moja nayo. Kwa hiyo tutakavukua mahali hapa kwa hizo siku saba, tutatumia njia mbalimbali kuhakikisha watu wanapata kuelewa neno la Mungu, iwe ni katika michezo, iwe ni katika kushirikiana nao katika vipindi mbalimbali ambavyo vitahamasisha wao kumjua Mungu na kuendelea kumtanguliza Mungu. Oye na kwaje zee. Kwa majina naitwa Mgeni Gustavo. Ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu Dar es Salaam, nachukua shahada ya kwanza kwenye masuala ya usimamizi wa fedha pamoja na biashara. Leo ni tupo kwenye tukio moja la muhimu. Kuna tumekuja kwa ajili ya kumtangaza Kristo katika eneo hili hapa linaitwa Litui, lakini tumepokelewa katika kanisa la Anglican Tanzania Diocese ya Ruvuma, kanisa la Mtakatifu Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Elia Marco Mahushi, ni miongoni mwa wana Yosefu Mlimani Chuo Kikuu Dar es Salaam. Nimeungana na vijana wenzangu kuja katika mkoa wa Ruvuma, Songea. Ni kijiji kimoja kinaitwa Litui. Tumekuja kwa mission moja tu, kulitangaza jina la Yesu liweze kufahamika katika mataifa yote haya. Ndugu yangu, kijana mwenzangu, napenda nikukaribisha. Nadhani nyuma yangu naona bango kubwa limeandikwa Litui. Tupo kusini kabisa huku Nyasa, Ruvuma. Tupo katika kijiji cha Litui. Kazi ni moja tu, kumtangaza Yesu Kristo kwa watu wote waweze kumtambua na kumjua yeye ni nani. Nadhani katika maisha yako kama kijana unatakiwa utambue kuwa ni muda sasa kuweza kutumika kama kijana kuweza kuikomboa jamii, kukomboa watu mbalimbali waweze kumjua kwamba Mungu ni nani. Tupo ndani ya Litui, tutakuwa ndani ya wiki nzima na wanafunzi wa USCF Mlimani UDSM. Na ili kuweza kupata matukio yetu unaweza kutucheki katika page zetu mbalimbali za kijamii ikiwemo Instagram, pia katika page yetu ya YouTube unaweza kusubscribe kupitia page yetu inayoitwa USCF Mlimani CCT, ambayo matukio yote yataonekana mubashara kila siku kwa tukio lote linaloendelea huku Litui. Litui, Yesu ni tume. Tupo kwa ajili ya kutumika, ujana wetu tunautumia kwa Mungu. Bwana usikose bwana, kijana mwenzangu, changamkia fursa. Mungu akubariki sana.